Mimi John John Mnyika niliteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Khalifa Suleiman Khalifa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi Khalifa Suleiman Khalifa niliteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kwa kufanya kazi zinazohusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Luhaga Johnson Mpina. Mimi Luhaga Johnson Mpina niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Maulida Anakom. Mheshimiwa Mohamed Raza Hassanali Mohamed Ali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi Mohamed Raza Hassan Ali Mohamed Ali Daramsi niliyoteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum na hapa na nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kadiri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu kwa kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo na kutafuna tafuna maneno. Asante. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Mwanamrisho Juma Ahmed. Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Mimi Mwigulu Lameck Nchemba niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Omar Yusuf Mzee. Mimi Omar Yusuf Mzee niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Omari Salum Hussein. Mimi Omari Salum Hussein nileteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum, na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kadiri ya uwezo wangu na ufahamu wangu, nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi ambayo inihusu bila upendeleo. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Pudensiana Winfred Kikwembe. Mheshimiwa Raya Suleiman Hamad. Mimi Raya Suleiman Hamadi niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Rose Kamili Sukumu. Mimi Rose Kamili Sukumu niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo wangu na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Said Amur Arfi. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mimi Said Amur Arfi niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda. Mimi Saidi Mohamed Isa Hassan Mtanda niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu
Nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie. Mheshimiwa Sofia Matayo Simba. Mimi Sofia Matayo Simba niliyeteuliwa kuwa mjumbe wa bunge maalum na hapa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Jamhuri ya Tanzania na kwa kadri ya uwezo na ufahamu wangu nitatimiza wajibu wangu na kufanya kazi zinazonihusu bila ya upendeleo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.